mwaka huu vile inaonekana imesinduliwa na wajua tuna vitu vingi vipengele vingi vile ambayo vimewachwa nje. Tukirudi nyuma kabisa 1963 tulipata uhuru na tukasema tunapikana na vitu vitatu. Kitu ya kwanza ni umaskini. Kitu ya pili ni kutojua kusoma. Kitu ya tatu ni afya. Na hivi vitu viwili vitatu hivi ndio vinasumbua Kenya. Education, okay, no problem. Lakini ukikuja upande wa ufukara, hii BBI imewacha nje kama industries, small industries that can bring economy in the country of ours, especially Bungoma here. So that kama BBI inapikana pesa itoke national government, alafu ikuje kwa county government, mpaka iende mashinani, inaenda kufanya kitu gani? Mashindani kile mimi nimeona kabisa, we better just introduce hii kadiba, introduce small cottage industries ziwe huko mashinani. Na hizi industries zitasaidia vijana wale ambaye wanatafuta kazi, kwa sababu watoto wengi wanaenda shuleni, universities, wako na technology nyingi sana, na hadi unaona wanaenda mpaka wapi kutafuta kazi kwa urban areas. Na hii sio suluhisho nyumbani hapo kabisa, kama hata kwa location tukiweka huko industries, kama kwa mfano kahawa perethrum, alafu tuko na cotton, tukiweka cotton industry kama China, unaona sasa watoto wengi watakuwa occupied na watafanya hiyo kazi. Na hiyo wakiwa na industry namna hiyo, kama kwa mfano sasa hivi vitu kama nini, toothpick zinatoa India, lakini hapa tuko na bambu, tumepanda bambu mingi ile ambayo tunatoa toothpick. China wanakuja kuchukua pamu zetu, wanapeleka kwao, wana manufaa, wanaleta toothpick na sisi tunanunua. Na mtu anachukua tena naweka kwa mtama, amekula hata mtu anatembea naye kwa sababu ameweka tu, anatembea naye very happy. Na hiyo ni kama sasa kuni, yani that one kuni udhulumu wewe mwenyewe. Kwa sababu you are blaming yourself and you don't know. So the other thing, kama sasa tulipeka tupitisha ikomba mpaka the health must be there. Ndandik said through what sema tuwe na afya. Afya bora. Ndiyo, afya bora. Lakini we have just not, we have, sisi tumesahau matawa kiasiri kama alternative medicine. Na alternative medicine iko, ukienda India, ukienda America, hizo zote wanatoa huko wanasileta hapa, kama synthesized nini drugs. Unasema kula hii, kula this herbal, what not. But now ourselves, why can't we have industries which can manufacture this herbal medicine? Na maana wa herbal medicine ni kama ugonjwa kama corona hii. Corona imekuwa sasa tisho. It's like a disaster in our country. Wamefunga viule kwa sababu ya hii. Wamefunga churches kwa sababu ya hii. Wamefungua bars kwa sababu ya hii. Wamefunga social areas kwa sababu ya hii. Na haikuishi. Kitu ni kimoja tu. Ati sasa ukikosa maarifa utaangamia. Na sisi Kenya, we are looking at nini politics, on the politics side, lakini we are not looking at the health side. Why can't we just look both sides? How are you going to lead the dead people? Hiyo ndio swali.